Nataka kuuliza, uamuke siku ya leo, uende hospitali, upate daktari, uingie akueleze kitu yenye huku unatarajia akuambie, utafanya nini? Siku ya leo niko na guest na tumetembea kwake pande ya Ngong Road na kona story angetaka kutuambia yenye mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe nataka kusikia. Karibu sana. Wewe tuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Rusia Wambui. Najulikana sana Rusia, hata TikTok niko, Facebook niko, lakini siko very active. Na YouTube pia niko, lakini pia siko active. Kuna mahali nilikuwa nimeenda vizuri sana YouTube, lakini nikafika mahali nikaona kuna kitu ilinistua tu nikaacha. Nikaacha all of a sudden. Nini ilikustua? Nilistuka kusikia tena niko na shida nyingine tena. Okay. So nikakaa kama nimestuka nikaacha. Lucia ni nani? Also, na tena kuna watu nilikuwa nimeinterview kwa YouTube channel yangu. Na wakawa wote wameenda. Wameenda so wapi? Pia wamekufa. Pole. So pia hiyo ilinistua. Niko na Irene na niko na katoto kalikuwa kanaitwa Gift. So nilistuka nikaona niache kwanza. Hebu tuelezee Lucia ni nani, ametoka wapi, alizaliwa nani, wapi? Lucia ametoka Saidi Salimuru, Githiga. Amesaliwa hapo, amelelewa hapo, amesoma hapo. Alafu baada ya kusoma ndio huyo nikakuja Saidi Salimuru, nikakaa na mamangu kidogo. Nikatoka hapo, dadangu akawa kuna shida ya kupata watoto. Nikakuja mpaka Saidi Sarugai. Nikakaa na dada yangu kwa miaka 3-4 hapo. Na kufika 1994 kuna mimba alipata na tukaamua sisi tuende wote nyumbani sasa. Sasa nikamwangalilie nyumbani. Sasa hapo akapata mtoto September 1994. Sasa mimi 1995 nikapata kazi Nairobi. Sasa ile kazi nilipata Nairobi haikuwa mzuri sana juu haikuwa na mshahara mzuri. Lakini at least ilinisaidia. Juu ningeweza kununulia mama yangu chakula, ningeweza kufidi nyanya yangu, so ilikuwa inanisaidia mimi kwa upande wangu. So nikafanya ile kazi, nikafanya mpaka 2001. 2001 ndio nikatoka kwa ile boma nikaenda kwa casting sasa. Kwa casting yake sasa. Sasa huko nikafanya tena vizuri sana, nikapeteka sana. Huko nikatoka tena ikiwa na 2 years, nikaenda Saidi Salimuru sasa. The same place, the same family. Nikaenda sasa kwa hoteli, nikafanya for 4 years. Sasa for 4 years, hapo ndio nilipata ukijana wangu wa kwanza. Na sikukaa sana Nairobi Muru tena, kazi ikapatikana Nairobi. Na ikabidi nikuje Nairobi sasa. Sasa Nairobi hapa ndio nilikuja. Kwanza nilienda Saidi Saudheru, ikawa kuna shida ya masaa ya kuingia kazi. Sasa ndio nikaletwa hapa. Sasa hapa nilikaa vizuri 2009, 2010, 11, 2012 ndio huyo nikaolewa. Nikatoka hapa nikaenda nikaolewa Saidi Isinya. Ndoa yangu haikuenda vizuri. Na tuseme tu haikuenda vizuri juu haikuenda vizuri. Na mimi 2016 2014 niliamua kwanza kurudi Nairobi. Na nikarudi kazi. Na nilikuwa nimerudi kazi, lakini connection kutoka Isinya mpaka Nairobi ikawa inanisumbua juu ya fare. Sasa najipata saa yote naomba kwa ofisi fare. Nikaona hapana, wacha nihame. Juu baada ya hii yote I'm a mother to my children. Ikabidi nihame nikarudi kwa hii nyumba tu nilitoka nikienda kuolewa. So nikafanya kazi vizuri, nikienda Isinya, nikienda Isinya. Ilifika mahali sasa hata hiyo Isinya nikaacha kwenda. Nikatulia hapa sasa kutoka 2016 up to 2021. 2020 my dad akaaga.
na vile aliaga ile family ilikuja kwa mazishi ya my dad. Kwa kina bwana sasa. Na nilikuwa nimeruhusu tena sister yangu. Tulitoka naye hapa tukaenda mazishi zaidi Sakina Gop. Akaenda, akaaga, nikarudi peke yangu. Pole. So after my sister ni my dad. So ile family ilikuja kwa mazishi na ikawa kuna wale walikuwa nataka turudiane na mzee. Na mimi nikaamua juu sijui how serious he is, mimi sitahama. Mimi nitaendelea kukaa wapi? Kukaa hapa. So niliendelea kukaa hapa, lakini pia hatukukaa sana. Tena mzee akadisappear. Lakini this time alidisappear akaniacha na uterus, surgery ya uterus. Oh, ulikuwa mgonjwa. So na nikajaribu hata kumfuata. Lakini kukawa kuna kutoelewana kati yangu na yeye. Kwa sababu ya vitu fulani sitataja hapa. Na ikabidi sasa mimi nikuje nitulie kabisa. Sasa nikatulia. Wakati huu wote mpaka nangoja ninarudi kwa boma yangu ndio niweze kuseto kwa kanisa. Nikaona sasa hata hii kanisa nachelewa kutafuta kanisa yenye nitanini. Nikuwa wa PCA, nimefanya harusi, nimetoka PCA, nimeenda ECK. Sasa hii ECK nimeachwa peke yangu. Ikabidi sasa sitahama. Wacha tu nikae wapi? Nikawa naenda Trinity Isinya Kibera kabla nijue what next. So baada ya sasa decide hapo ndio nikaenda Kenyatta Market. Na nikajoin wa mama na ikawa sawa. Sasa saa hii niko na dini ya uterus. Niko na operation ya uterus 2021 juu nilitolewa. Uterus ilifanya nini ndio? Nilitolewa August 19. So 2022 mwezi wa 4 nilikuwa kwa rafiki. Kuna one of my best friend and he passed on later. Nilikuwa tumeenda kwake Easter na watoto wangu na tukakaa the whole week. Lakini nikiwa hapo nilikuwa nasikia tu usingizi kulala. Wakati ikafika tukarudi nyumbani nikaanza sasa ile kazi yangu ya kupika. Nilikuwa na sasa nimeacha kazi, by the way nilikuwa nafanya kazi ministry. Project ikatusimamisha kazi, mimi nikajiingiza na mambo ya chakula sasa. Uko bado. Yeah. My first letter nilipewa authority through charity. Through Sisiri Kariuki. Yeah, barua yangu ya kwanza ya kupika chakula. Nilipewa through Sisiri Kariuki. My food was good na singeuza chakula bila authority kwa sababu chakula yangu inakuliwa na watu wakubwa na watu wengi. So wakati sasa nimerudi hapa kutoka kwa rafiki yangu, nilishika tu simu na nikaanza vile tu mtu anasikiaga kujikuna. Na nikasikia kitu. Nikashindwa immediately nilikuwa natotoa mahindi. Ule rafiki yangu anajua mimi ni wa kupika. So alinipea pesa. Kaniambia hii hata uanze kupika juu umekaa sana hapa kwetu. So hiyo pesa nilituma Marikiti. Na nikawa vitu tayari zimeshafika huku. So mimi nilikuja nikaanza kutotoa mahindi. Sasa kwa mahindi ndio nasikia kitu. Nikapigia rafiki yangu nurse. Nikamwambia fulani, nimesikia kitu. Akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia natotoa mahindi ya kupika kesho. Akaniambia unaweza acha hiyo kazi yote. Kazi yote kwanza uende pakati saa hii na ninakupigia simu. Nikajua wewe ikiwa ni kitu serious hivyo, wacha nijipange kama mama. Nikaingia kwa bafu, nikafua. Nikaosha huku. Nikamaliza kila kitu ya watoto wangu. Asubuhi mimi na katoto kadogo wakati huo kalikuwa 10. Kakanipeleka paka Bagati. Tulienda tulikaa huko tulitoka saa 3. Sasa nimefanywa sasa biopsy. Sasa nimetumwa Kenyatta. Kutumwa Kenyatta the following day ndio nilienda. Kutumwa Kenyatta mammogram. Hii mammogram nikaambiwa nitakaa for 24 days. Ndio nifikiwe. Marafiki wakachaga pesa ikafika nikaenda nimekuonyesha hiyo nikaenda Germany nikafanyiwa hiyo mammogram. Hii ndio ilionyesha niko na cancer. Wale marafiki bado hii kitu unajua ukiwa famous na watu sana
Alafu hao watu wanajua ka story yako. They know your story, they know how you have suffered, they know your journey. Alafu kitu imetendeka tu all of a sudden. So hata wao wakaogopa. Ikabidi sasa ndio sasa ni safari tumeianza already. Saa hiyo wakana huyo mmoja huyo tu nasi kama pia nimetumwa Kenyatta. Akaniambia kuja tukutane. All of a sudden kabla sijaingia kwa gari akanipiga tena. Umeingia kwa gari? Kawaambia hapana. Ule gynecologist wako uko na namba yake? Nikamwambia niko naye, hebu nitumie. Nikamtumia. Akaniambia hebu enda kwake kwanza. Alafu tuongee ukiwa huko. Si mimi nikaenda. Already nimeshafanywa mammogram. Na imesema niko na kansa. Nimerudisha bagathi imesema iko na kansa, lakini hawajaamini. Sasa ni process nyingine sasa. Kufika pale already ameongea na gynecologist. Amemwambia anataka testi zingine zifanywe. Wanataka testi zingine zifanywe. Ndio nikafanywa hiyo inaitwa biopsy. Na hiyo ni ya kuduga ikiwa imegonio. Umewekwa dawa uwesikia uchungu. Nikarudi nikatuma ingine ile direct. Ile ya uchungu kabisa juu haugoni, wanatuka hiyo kitu wanatoa nyama. Sasa hizo pia zote hizo zikasema sina kansa. Mammogram imesema niko na kansa. Lakini hizi mbili zimesema sina kansa. Na biopsy ultrasound ilisema sina kitu. Sasa sinikutulia. Sasa ni Bagathi na Kenyatta. Sasa nikutulia sasa. Sasa daktari akasema, akawaambia hiyo kitu hata kama huyo mama hana kansa, hiyo kitu inafaa itolewe. Haifai kukaa. Simi ndio huyo tena St. Teresa. Paliwe iko hapa ya St. Teresa umeiona. Nikaenda nikatolewa biopsy. Hiyo kalamp. Kutolewa kalamp nilitolewa tarehe ripoti ilitoka tarehe 23. Lakini mimi ripoti nilipata tarehe 1. Juu kuna kazi nilikuwa nafanya na marafiki hawakutaka kuintervene. Yaani waliona kama hii kitu inaweza nistua. Sasa waligoja nimalize hiyo kazi, alafu ndio waniambie niende resort. So resort sa ile kakitu sasa ikasema tena niko na kansa. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 1. Hapo nikaanza tena process ya kutolewa matiti. Tarehe 5 nikarudi viota tena. Hiyo kale kakitu kalikuwa kanauma. Akaumangi lakini juu sasa kamedugwa, kamechange, kamekuwa papo sasa. Ya hii imechange imeanza kuturn papo. So nikaenda nikatolewa tena matiti. Yote sasa. Kutolewa matiti unapewa 1 month, unapumzika. Kidonda ina heal, alafu unaanza dawa. Sasa wakikufanyia operation wanakupeaga barua ya hospitali yenye utaenda. But one of my friend akaniambia niende Texas kwa sababu kuna aunti yake alitiritiwa huko na ako sawa. So mimi nikachukua ile hatua ya kwenda Texas. Nikaenda Texas nikapata huyu daktari anaitwa Dr. Chieng. A very nice man. In fact, when I met that man, mimi nisikia kama nimepona. Sababu mnaongea kidogo anakuambia gota wacha stress. Akaniambia sasa Lucia, hao watu walifanya makosa sana. Bana walikukata matiti. Aya. Matiti ilikuwa mgonjwa. Yeah, the result matiti ilikuwa sawa. Bana walikukata gota wacha kuogopa sana. So, utaanza treatment. Na utaenda treatment. Chemo utaenda chemo 26. 26 na radio utaenda radio 21. Sasa hiyo utachukua mwaka na miezi 8 kwa treatment. Sasa si mimi nikaanza treatment. Marafiki tuko na wao tu. Wamenishika vizuri. Walishika ile safari kabisa kama yao. Yeah, I'm speaking kitu yenye inajulikana na wale wananijua. Juu hata kwa familia yetu. Mimi siwezi nikakwambia ati family
I don't know, maybe my sister, maybe my auntie, yeah. Sijui, I don't know. Sijui vile naweza sema kuhusu family, but let me not talk. Sababu hata baada ya yote they are your family. Kabisa. So marafiki walishika vizuri mpaka nikamaliza ile dawa. Kamaliza zile kemo 8 za kwanza. Mwaka mzima na. Baada ya kemo 8 unapumzika tena, unaanza radio. Okay. Sasa radio ni every day, ma'am. Every day, whether you have money, whether you have fare or you don't have, lazima uende. Unapumzika, unaenda mpaka Friday, unapumzika Saturday na Sunday. Tena unaanza Monday. Tena nikaanza tena zile kemo 18. Zile kemo 18 tena, kuna vile silini affect moyo. Moyo ikawa ni kama ifanyi. Sijui ili affect aje. Nikawa hakuna kitu, tuseme sasa nimekaa hapa hivi. Unaniangalia unaona hakuna kitu nafanya. Hakuna kitu nafanya, hata kuamka ni shida, hakuna kitu nafanya. Sasa ndio nikaenda nikafanyiwa test. Ikasemekana hizo kemo, hiyo ya kwanza ili affect moyo yangu sana. Ikabidi tena nipewe 3 months nipumzike na nikunywe dawa. Sasa baada ya 3 months nikaanza tena. Sasa nikawa nafanya na nakunywa dawa every day. So nilikuwa nachukua dawa every after 3 months. Lazima niende test ya echo. Every after 3 months. Na hiyo echo ilikuwa inalipwa 10k. Lakini dawa pia zilikuwa very expensive. Hizo dawa nazo one of my brother-in-law alinisimamia. Alininunulia the whole year. Mpaka nikamaliza sasa hiyo treatment ya hizo kemo. Zinaitwa accepting. Na ujue 2023 wakati 2023 wakati nilimaliza zile kemo 8 nilianza kunywa dawa tablet za Letrozole. Na sikujua Letrozole lazima ukunywe na calcium. So kuna vile silinikula. Kwa hivyo nilimaliza kemo treatment yote tarehe 6 mwezi wa pili 2024. Na hapo sasa nikafikiria kama naweza rudi kazi. Na nilikuwa nauza hata samsa. By the way nilikuwa naenda hizo kemo na ninatengeneza samsa. Na sababu sina nguvu, sina hiyo nguvu ya haraka haraka sasa sina. Nilikuwa naita, kuna mtu wa pikipiki tunaelewana sana. Nilikuwa namuita. Namwambia oka mkono. Toa hizo viatu. Namtengenezea meza. Faa hapo. Kazi yake ni aniwekee tu samusa. Aweke aache kwa meza aende. Sasa mimi nitaachwa pale nikifuga. Nikifuga. Nilifanya hiyo kazi ya samusa 2023 na 2024 kidogo. Ikawa sasa nimeshindwa, nimeremewa kabisa. So sasa nimemaliza kemo, nimemaliza kila kitu, matibabu yote. Mimi ndio huyo nataka kurudi kazi. Ile kazi yangu haikuenda vizuri. Unajua watu wakisikia kansa, kuna wale wanaonaka wewe sasa umeisha hata utarudi. Kwa hivyo space yako ilirudi mtu mwingine. Nakumbuka kuna siku nilienda na samusa na kila ofisi nilikuwa naingia napata samusa. Kuna mtu mpaka mmoja akaniuliza, kwani hizi samusa tunakula ni za nani Wambui? Kawia mimi sijui. So zile samusa nilikuwa nimebeba, marafiki walibeba. Wakanipea pesa, mimi nikarudi. Sasa mmoja akaniambia tuachane na hiyo. Jaribu chakula. So nikaanza chakula. Kabla hata sijaenda tena, kitu hiyo tena imerudi kwa inside. Kwa mahali matiti ilitolewa. Mahali matiti ilitolewa. Tena ni process. Tena unaanza na ultrasound. Ndio huyo unaanza na biopsy sasa. Biopsy nilifanywa biopsy, nimekuonyesha hiyo nini ya Dr. Dongo. Hapa hii. Haya. Pia nilirudisha hiyo report. Sasa nikasema haka kakitu nisikataki. Katolewe. Kalikuwa sikuuma. Kalikuwa kanakani kama kamelalia nerves. Sasa mpaka nilikuwa natembea hivi. Siku moja nikaenda rafiki yangu akaniambia, Wambui sasa leo nimeona kabisa wewe ni mgonjwa. Sasa hii kazi hatawacha. Juu hakuna kitu naweza, hata hiyo chakula napika siwezi jibebea. Lazima hapa security wanibebee paka kwa gate. Nikifika kule nilikuwa nauzia,
Ndio tena askari wanipepee paka kwa ofisi. Sikuwa na uwezo kabisa, paka wa leo sijaiweza. Mimi siwezi hata shika thermos na hii mkono. Ikafika mahali sasa ile shida tena imerudi. Sasa ni kwenda Kijabi. Baada ya hiyo biopsy mimi niliona niende Kijabi. Nikaambia daktari niandikie barua. Nikaenda Kijabi. Nikatolewa kale kitu. Bahati mzuri kakawa hakana ugonjwa. Haya, tena nimekuja kasa kutolewa 2025 January. Hapo ndio nisikia hii site iko na shida. Na ilitoka maji for 3 months. Paka ikafika December hapo 2-3 hapo dirisha. Lakini daktari kutoka Kijabi aliniahidi, akaniambia Lucia hii maji itaisha. Na kweli iliisha. Kutoka hapo Januari sasa nafikiria vile nitarudi kazi. Nikaona juu sina nguvu. Siniuze matunda. Juu nilikuwa nauza hata matunda. Nikaona lakini kabla niende nijue ni nini inanikula. Sasa nikaenda hosi Kenyatta. Nikaandikiwa picha Aga Khan. Atiyo picha iko Aga Khan peke yake. Na this time nimeremewa paka kulipa nyumba tena. Nimechukuliwa na Mase Nugari mheshimiwa. Ameniweka kwa nini yake, kwa wale yake. Nimelipiwa nyumba. Sasa ile pesa ilibaki 7,000 and something. Ilibaki 12,000. 7,500 ndio nilienda kufanywa naye hiyo picha. Hii ingine nikasema ndio nitaanza naye matunda. Lakini ili sikukubaliwa. Walikataa niuze, nikasema ni sawa. Sasa ikasemekana hii site imekulika, inabidi nianze dawa tena. Si nikaanza dawa tena, nilikuwa naenda after 3 months. Nilimaliza November 21 ndio nilimaliza. Kabla nimalize dawa tena nikaanza kuumwa na shingo. Yenye inaniuma sai sana. Inaniuma hata sai sana. Nikaanza kuumwa na shingo. Shingo ikauma. Nilikuwa nalia usiku yote. Nikashindwa ni nini. Nikasema wacha hata wakati wangu wa kupigwa picha umefika. Wacha niende barua ya picha. Sasa hapo ndio nikapata daktari. Akaniambia Lucia hata nimekaa sana bila kukuangalia, si nikuangalie. Nikamwambia ni sawa, akanipeleka kwa kitanda, akaniangalia, akafika shingo. Sasa hapa ndio alisikia kitu. Akaniambia Lucia hapa kuna kitu. Nikamuuliza ni nini hiyo tena. Akaniambia usipanic, juu si lazima ikuwe ni kansa. Nikamwambia okay. Akaniambia hiyo picha ukiendea hiyo picha hiyo picha ukienda ukipigwa ukiitiwa ukuje ulete tu immediately. Usikae nayo sana. Mimi nikaenda nikapigwa picha siku ya kuendea, nikapeleka. Tu ikaonekana ni goita. Sasa hii goita nayo ni kwanza process tena. Hiyo ni mwaka gani sasa? Sasa hiyo ni last year. Mwezi wa 8 hapo. Mwezi wa 8. Sasa nikaanza process tena mamangu. Wakanifanyia wao wenyewe ultrasound. Sasa ile ultrasound nikaomba, baada wamesema ati hakuna kitu wanaona, wakanituma hospitali nyingine, nikakataa. Nikawaambia nitumeni Kijabi. Nikatumwa Kijabi. Sasa Kijabi bado niko kwa internet, niko kwa nini yao, kwa system yao juu. Sasa hii ni shida ya pili tena nimeenda huko. Sasa wakaenda wakafollow up na wakanifanyia hiyo biopsy tena. Sasa hiyo biopsy ndio wakaniambia hiyo kitu hawaoni kansa. Lakini itatolewa. Sasa wakanipatia date ya kutoa na wakanijashia saa. Sasa vile wanijashia mimi wakaniambia siku ya kwenda, mimi nikaenda. Sikuwa na mtu wa kunipeleka, nikaita anko yangu. Kuna anko yangu wako 70s. Na auntie naye ndiye alikuja kukaa na watoto. Auntie alikuja kukaa na watoto, anko naye anipeleke hosi. Sasa siku ya kwenda operation kapigia anko na nikamtumia paka fare. Na ujue hizi pesa ni marafiki tu wananipea. Marafiki ndio wananipea. Lakini kitu ilishita marafiki kabisa paka wa leo. Nyumba imewashida na pia pesa ya hospitali imewalemea.
unakuja kustukia the more wanakusaidia wao pia wanapata mashida. Wao pia wako na Unaona mizigo kama yao. alikuwa anakusaidia anakata. Mwingine kama hivyo unakuja kustukia uko peke yako. So nikamwambia niko tukutane Garariga. By 6 napitia hapo. Sisi saa 1 tulikuwa Kijabi. Nikaitishwa theater. Saa hii nilikuwa theater. Nitoka theater saa 3:30. Sasa nikatoroa hiyo Goita. Sasa kitoroa Goita walikuwa wamesema inalipa SHA inalipa kila kitu. Lakini wakanipea bill ya 9,634. So hii bill niliingia tu TikTok. Niliingia TikTok live. Niliingia kwa Lydia. Lydia anaitwa Lydia 001. So Lydia 001 akaongoza watu wake, ile pesa ikalipwa. Na mimi nikaachiliwa sasa. Wow. Aniko alinileta mpaka huku. Na ni usiku na ajui Nairobi. Ilibidi tutafute pikipiki nipeleke mpaka pale kwa Garissa Limuru arudi nyumbani. So hapo kutoka hapo sasa hii Goita nikakuja kama nimepona. Alafu nikaona siwezi kaa hivi tena. Lazima nitafute kitu ya kufanya. Nikaenda Kaju uko ya Dagoretti. Wakaniambia mahali nataka hawana nafasi wanaweza nipea, wakanituma Kaju ya Kibera. Si nikaenda Kaju ya Kibera. Na sasa hii niko mgonjwa lakini sijui. Niko mgonjwa lakini sijui. Tena ninakaa tu kwa kitanda. Na niko na uchungu. Haya, alafu huyu mtoto wangu anatoka anaenda shule anarudi anapata vikombe tu hapa vile aliacha. Na sijakula kitu. Niko tu na shida lakini sijui ni nini. Sasa wakati nilienda Kibera hawa maskari wakaniangalia wakaniambia mama fanya hivi. Dada ukipata tu mahali pazuri ukuje utuonyeshe. Ukuje utuchukue utuende hata wao waliona niko na shida. Hiyo kaja. Sasa mimi nikakuja nikashuka pale Coptic. Nikashukishwa na kijana akanifukisha. Nikakaa mawe ingine iko hapo. Kuna mawe ingine na kaliaka hapo sana. Nikakaa hapo nikakuja tena nikakaa hapo kwa mtu anatengenezaka baiskeli. Nilikuwa nafika huko kwangu masaa kama hiyo. Nikajua niko na shida. Ya kuna shida. Nikashitwa nini inaendelea. Naumwa kifua na hema kabisa. Kuna hii picha iko hapa. Nimetumwa na daktari. Nimeona hiyo. Kuna picha, kuna kakaratasi ka Texas. Hii hata sio yangu ni ya rafiki yangu aliachaga huko. Kuna hii kama hii, kama hii ilikuwa separate hapa peke yake. Hiyo nilitumwa. Picha ya kuhema. Sasa nikuenda kuuliza nikaambiwa ni pesa. Unajua niliachana na hiyo picha. Lakini nikasema wacha nikaomba tena pesa. Nikajaribu kutafuta pesa TikTok niende hosi. Gai nikakosa. Ikabidi tu tena niende kwa wale marafiki. Nikaanza kuweka status. Sasa huyu rafiki yangu bwana yake alikufa, huyu mlikuwa kake studio nisikie niko na shida. Akaona kwa status. Akaniambia wapoi, ni nini baya? Unataka pesa ngapi? Nikamwambia nataka 2,800. Already niko na 1,000. Nahitaji 2,800 akanitumia 3,000. Akaniambia sasa piga simu upuku kesho naenda. Ndio nikapiga Kijabi. Nikawaambia nakuja kesho. Na nikawaambia mimi nikikuja msinipeleke huko mnanipelekaka. Kuna kliniki nyingine iko side za hiyo nyumba walijenga ya cancer. Uko unapanga line kuanzia asubuhi mpaka 5. Nikawaambia hapana mimi nikikuja tafadhali mnichukue nyinyi. Mimi sitaki huko mlinipeleka. Nilienda wakanikaribisha vizuri, wakanituma test. Sasa zile test ndio zilisema hormones zote za kupigana na magonjwa zimekuwa affected na thyroid. Sasa nianze tena dawa zingine. Hebu sema kulia. Ikikumbuka na kunywa dawa za cancer. Na kabla niende nini operation waliniambia lazima nikunywe dawa za pressure kwanza. Uko na pressure? Nikunywe walisema niko na pressure. Nikakunywa. Haya sasa hizi tena ni thyroid. Hebu sema kulia.
nikaanza kufikiria sasa nitakuwa nanunua hizi dawa na nini. Na kila kitu ni kuopa, si chakula ni kuopa, sio nini ni kuopa. Nikaenda chemist. Inaitwa chemist hiyo ya dawa. Nikaenda nikaambiwa dawa ni 600. Nikaambia ako kasichana hebu nisalimie. Kai 600. Ni 600. Nilikuwa nafikiri ni kama hizi tunakunywaka za kansa. They are very expensive. Akasema hapana, hii ni 600 ni dawa za miezi 4. So at least it was cheap.